tunataka kuungana kama wana Tana. Na pia sisi tunataka Tana River hii iwe na amani. Semeni amani. Semeni amani. Ndio ili sababu ya tatu Tana River hii iweze kuendelea. Semeni maendeleo. Ndio sisi tunalenga umoja, amani na maendeleo. Sawa? Munanielewa? Sasa mimi nawaomba ya kwamba sisi tuko tayari. Tumefanya kazi ya kutosha. Na tunataka kuendelea kufanya kazi. Ili kumaliza tatizo la umaskini, ili Tana River hii pia iweze kusonga mbele. Hapo sawa, si sawa? Sawa.